Victor Mitomi na Jenda. Warumi 5:19 inasema hivi, tusome kwa jina la Yesu. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ndio ile wanasema tomato moja ikiosha zote zinaoza. Kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anayeharibika, watu wote watafanya nini? Watakuwa wameharibika. Na kwa ajili ya mtu mmoja ambaye wamesemaje? Kwa ajili ya mtu mmoja ambaye alikubali kuwa mtakatifu, kuwa mwenye amani, ndio maana sisi sote tuko hapa. Hakukuwa wawili, ni mtu mmoja tu, na Yesu pekee yake alikubali katika watu mamilioni ajitokeze, ili wengine watu mamilioni nao wapate nini? Wapate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ni lazima sisi kama Wakristo haya mambo tuyazingatie, tusiwahi kuyasahau. Ni lazima tujue kwamba kuna mtu alitufanya tutoke mahali tufike mahali, na asingejitokeza sisi hatungekuwa mahali ambapo tuliko. Je, iweje sisi tufike mahali ya kusahau? Na haya yote aliyafanya ili tupate kitu fulani, tupate kuwa na uzima, tupate kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sababu ikiwa tunasimama tunasema tuko washindi, tutafika siku moja mbinguni, ni kwa sababu yake. Na ndio maana jina la Yesu ndio paswa tupelekea kumfikia Mungu. Ndio maana amesema pasipo yeye hakuna nini, hauwezi. Kwa sababu Mungu alimheshimu kuliko kila kitu na akampea mamlaka, kwa maana maandiko yanasema atakaye kuja kutuhukumu ni nani? Ni yeye tu, kwa sababu yeye ndo ana machungu. Hakuwezi kuwa mtu mwenye hapo kupitia machungu, kwani kuna shida, lakini yeye ndo alitupitia haya zote kwa sababu tufike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende tukamalizie na hiki kitabu, na sitakuwa mrefu sana. Tusome katika kitabu cha Wagalatia 3:13 tuweza malizia mpaka 14. Sitakuwa mrefu leo, ingawa watu wengi walikuwa wameshasirika eti itachukua sana muda. Najua ni mwisho wa mwezi, kuna watu wako na mafriji zimejaa, wananunua chakula cha mwezi, sio wacha watu wakule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usome Wagalatia 3:13 hadi 14. Usome katika jina la Yesu. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alifanywa kuwa laana. Unajua laana ya torati? Kuna mtu anayejua laana ya torati? Msomaji unajua? Laana ya torati ni kule kuwekwa kwenye mti. Laana ya torati alifaa. Unajua laana ya torati na mambo mengi. Kuna hii tunasema nyota yangu iliibiwa, kuna hii watu wanasema sijui napitia vifungo vya Waarabu. Hizo zote ni laana za torati, ambazo ni mambo mengi katika laana za torati. Lakini hizo zote za mtu kufanya kujifundika nini, hizo zote yeye alikuja akazifanya, akafanywa yeye kuwa laana kwa nafasi yako, ili wewe uwe nini? Uwe usilaaniwe tena. Watumishi wa Mungu ni lazima tujue sisi hatuna laana, lakini tunajilaani wenyewe pasipo kujua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu tayari Yesu alitukomboa sisi,
Si ndio wamesema ametukomboa na laana ya torati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kimaanisha katikati yetu hakuna mtu aliye na laana tena. Hapana. Laana zote Yesu alizibeba. Hapa tuliyetubu hakuna mtu aliye na laana. Hakuna mtu ambaye ana kifungo hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ilikuwa maandiko yakilisema, lakini unaweza ukajifunge. Ukirudi tena katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati inasema kwamba usipoyakubali na kuyatenda yale ambayo Mungu aliyokuelekeza kufanya, ndio laana zote zinafanya nini? Zitakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ama sio hivyo? Ndio jinsi maandiko yanaandika katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura kama 23 kama ndio kabisa. Kitu kama hicho. Usipoyatekeleza yale ambayo Mungu anayofanya, aliyokuagiza kutenda, zile amri zake, hiyo laana ya torati itarudi tena wapi? Katika kichwa chako, katika maisha yako. Lakini ukiyatii matendo ambayo Mungu aliyoyatenda, hauna laana. Kuna mtu amelaaniwa. Damu ya Yesu ilimwagika ni kwa sababu ya kutuokoa na laana ya torati. Alibeba yote. Hakuna mtu anayefungwa. Aliyefungwa ni Yesu, lakini alienda tena kushinda kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtumishi wa Mungu, usiwe na hofu. Ujue kwamba una uhuru, lakini ni lazima utumie matendo matakatifu ambayo yanayosemwa katika kitabu cha hicho cha Biblia, kwa sababu huo ndio mwongozo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tunajifunga wenyewe, kwa sababu unajua walio wengi tunaomba sana, lakini ukiangalia katika maandiko yanasema watu wengi wanaomba kwa sababu wanaomba vibaya. Tunapoenda kwenye maombi hatuna neno la kumwambia Mungu, sasa utajibiwaje? Tunaenda kuomba chakula, hatuna andiko la kuingia mahali kumwomba Mungu atupe chakula. Atakujibu, naomba Mungu unizidishie ili nikupe fanye nayo hivi. Jana nilikuzidishia dala 1000 ukashindwa kunitolea dala 10. Na unataka nikupe 10,000 ili wewe ufanye mambo yako. Kwa hiyo hatuwezi tukajibu. Kwa maana maandiko ndio yamesema, sio mimi. Ukiangalia kuna maandiko hapo yanasema kwamba, na hii ni jambo ambalo inabidi tujue, Mungu hajawahi jibu maombi ya wanadamu. Akilikuwa anajibu maombi ya wanadamu, sisi ambao wengine wanasema sio wachawi, tulikuwa hatuna neno. Kwa sababu kilikuwa kila siku aseme nataka fulani akufe, unakufa. Si ni maombi? Lakini Mungu hajibu. Ni matendo yale ambayo yako kwenye kitabu. Mungu ama kwa sasa hakuna mwanadamu aliye na laana. Tusome na 14. Laana zetu zote zilibebwa, ziko mgongoni kwa mtu fulani, na ndio laana za torati. Ndio haya maisha tunayoyapitia. Unatumika mwaka nenda mwaka rudi, mwisho wa mwaka kwa mfuko hakuna pesa, unangojea tax. Na inapokuja hakuna, uko na laana. Na inabidi kujinasua kwenye hizo laana. Ndio laana za torati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaingiza pesa kwa mfuko, unatokea kwa mfuko. Hiyo ni laana. Ukipata pesa leo unapigiwa simu baba yako sijui, akimaliza mtoto wa mjomba, mpaka zile pesa ziishe ndio simu zikatike. Utaendelea kutafuta. Hawezi, kwa sababu hiyo laana ya torati unayo kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utaiondoa hiyo laana kupitia msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana alibeba kwa msalaba ili mimi na wewe tupate kufanya nini? Kuwa uhuru. Tuwe na amani. Tuwe na ushindi. Nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwe na tumaini kwamba siku ipo tutashinda tu. Ndio hayo yote ambayo Yesu aliyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumalizie 14. Malizie 14 inasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatuwezi tukapokea baraka.
alichukua hiyo yote mizigo, dhambi zote na ana za torati akazivaa, ili tufikie nini? Baraka za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatuwezi tukazifikia baraka za Ibrahimu isipokuwa hiyo torati, hizo dhambi na ana za torati alizozibeba zitatoka kwenye mgongo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutazitoa kupitia msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao aliubeba. Kwa maana siku ya mwisho alisema pale katikati yote yamekwisha. Kuna mtu anadeni ni kujijua huko mahali gani na Mungu wako. Ukijijua mahali kwenye huko na Mungu wako, baraka za Ibrahimu utazifikia na utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya yote ambayo tunayohubiriwa ni kwa ajili yetu, tuyatumie ili tufikie mahali fulani, kwa sababu hatuwezi tukavuke kufika mahali pasipo kujua mahali kwenye tuko. Haleluya. Amen. Ni lazima ujue mahali kwenye unasimama ili ujue mahali kwenye utaenda simamia. Lakini tunaingia kanisani lakini hatujui mahali kwenye tuko. Tukijua mahali kwenye tuko na tukitumia msalaba ambao Yesu aliyoubeba kwa ajili ya maovu yetu, tutaenda kuzifikia baraka za Ibrahimu. Jana sisi tulikuwa na baraka za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende tusome katika kitabu cha Efeso 2:18-19 na maliza. Nimefanya kwa ngapi na Waefeso? Msimamizi kazi yake ni kuangalia sana. Mungu akiendelea na msimamisho kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waefeso 2:11